Nada, nimetumwa na CBA kupeana hizi barua. Niambie watu kuhusu CBA. Na niko hapo na dress code. Nada kitu inaitwa door to door. Door to door. Na sitabui mtu. See you then. Yeah. Habari dugu. Kwa salama. Mimi naitwa Njoroge. Nimekuja na habari mzuri kutoka CBA. Sema CBA. CBA. Commercial Bank of Africa. Commercial Bank of Africa. Tuko na habari mzuri sana. Tuko na different type of accounts. Tuko na account, tuko na personal account, business account. Na pia unaweza chukua loan. Na hii biashara yako. Okay. So wewe utasoma tu hapa. You can visit our branches. Okay. Sawa sawa. Sasa kwa sababu ya hiyo, shika hii. Va. Na useme Commercial Bank of Africa. Commercial Bank of Africa. Good, good, good.